harakati za bongo. Okay, kutokea 254 mpaka 255 Nigeria mdondoka bongo kupitia harakati za bongo, pia utapata kumsikia ni nini hasa ambacho kimeleta Tanzania. Mambo vipi? Mambo poa. Karibu sana Tanzania. Asante sana, nashukuru. Okay, ni mara ya kwanza kufika Tanzania? Yes, Tanzania. Okay, Tanzania kwa jumla no, ada mara ya kwanza, but nishakuwa Zanzibar some years back. Okay. Yeah. Okay. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia baada ya kutoa Tanzania? Tanzania watu wako kind-hearted, yani hata wewe mwenyewe ukikaa kwenye hii town yenu unasikia yani watu wako smiling, yani watu wako na hiyo furaha mpaka unajifeel yani uko at home. Wafeel pia wewe mwenyewe unajifeel tu vizuri kabisa. Okay. Yeah. Umepata nafasi ya kuzunguka mtaani, na uniambie kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi baada ya kuzunguka mitaa ya Tanzania? Okay, tuseme sijaweza kuzunguka sana kwa sasa kwa sababu mwanzo nimekuwa kwa media houses mingi kadhaa, kwa Magic, ITV, wapi, mwanzo sijapata, lakini kuna ile siku ambao nimepangia kwa hii tour yangu ambayo itakuwa ni yangu special. Okay. Ya kuexplore. Okay. Yeah, so bado haijafikia but ipo njiani, iko karibu kufika. Yeah. Karibu sana Tanzania. Kitu gani sasa ambacho kimekuleta zaidi hapa? Okay, kimenileta hapa Tanzania ni okay, mimi ni msanii. Kwa vile mimi ni msanii, brand yangu kuna pali nataka ifike. Unajua uwezi tu ati anza kuimba wimbo ukae chini nyumbani. Utakuwa unakosea muda wako wa kwenda studio, pesa zako, unaona. So unajituma pia. Ukishatoa ngoma ni kujituma. Sasa mimi niko hapa maana nimejituma. Najituma, nazidi kujituma maana nimeanzia hapa kwetu Afrika, nimeanzia Tanzania. Nataka nijitume, nitatembea hadi kule South Africa, nitatembea kila mahali. Okay. Yes. Kutangaza muziki wako. Yeah, kutangaza muziki wangu because nataka Afrika yote watu waelewe Mary Jane anaongea kuhusu nini, anaimba kuhusu nini. Okay. Yeah, so lazima brand yangu yani kule kwetu Nairobi tunasema lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Yes. Okay, kwa mtu ambaye sasa anakutazama kwa mara ya kwanza, hajawahi kukuona, hajawahi kuona kazi yako. Unamwambia Mary Jane nani na anafanya nini? Okay, Mary Jane ni the whole package. Yeah, the whole package meaning yani kwa usanii, I'm also doing accounting, I'm also a mom, I'm also like yani Mary Jane is a whole package. Yeah, but kwa usanii Mary Jane ameanza wimbo wake, ameanza usanii wake September 2018. Yeah, so far niko na nyimbo 4. Yeah, and yeah, thank God because it's only 10 months and I have 4 good songs so far. Okay. And I'm seeing progress. Okay. Yes. Ndani ya miezi hapo na kazi hizo hapo tangu anze kufanya, feedback unaionaje tangu anze kufanya muziki wako? Kusema kweli naona progress because naona watu wanazidi kupokea muziki wangu. Hata ukiangalia kwenye views pale YouTube angalia, yani utaona hapa kuna progress ambayo inaendelea. And I thank God. Yeah, kisoma comment pia usome wanapia views za kwambia a lot, even subscribers and naona watu wanazidi kupokea muziki wangu. Na ndio maana nimejoin kwa na my friends all over. That's why nimeamua kujituma. Yeah. Na ile show yako ya kwanza kwa tangu anze muziki wako kutoka nje ya Kenya. Kutoka nje Kenya, yes. This is my first one. I did it here in Tanzania. Kwa nini umeamua kuchagua Tanzania ya kwanza? Maana Tanzania ni bongo. Napenda bongo sana. I love bongo flavors. I love yani napenda kila kitu kuhusu bongo yani. Yeah? Kule kwetu Nairobi unasikia mtu anaenda Tanzania, wazee, umefika da, umefika wazee, Tanzania ni kitu nzuri sana ataje pale kwetu Nairobi. Yeah, so nimependa hata nimefurahi maana pia wasanii wakubwa Afrika nzima sema kina Mondi, kina Valley Boy mabesi zangu wao, na ina Harmonize Boso, and then the Queen herself, Queen Darling. Yeah, yeah, so na feel vizuri, na feel niko nyumbani yani. Nikiona wasanii wenzangu, nasema ni star meeting the superstars. Yeah. Umesema kina Queen Darling, Boso, Wengana, let's say WCB. Yes. Ni marafiki zako, lakini pia leo unaona umepata picha na King Music. Na kwa Tanzania watu ni kama vile wanawasimu kwenye muziki. Si beef kama beef, lakini ni kazi. Yani wanalinganishwa sana. Hiyo ikoje? Okay, kwangu mimi like for me Mary Jane is someone who sikwambiaje. Mimi kama hata for example uko na beef na mwingine, mimi sina beef na mtu yote. Mimi like wote ni friends zangu, na I mean I don't see any boundaries in there because it's their own problems and like me sifai niingilie pale. Yeah, so kwangu mimi we are friends. Yeah, we are in the same industry. So yanafurahia. Pia ni vijana wadogo pia nao wanajituma kwa muziki. Okay. Yeah, so nime appreciate kuona hivyo Tanzania yani jina muziki yani umetamba kweli. Yeah, yeah, kwa youth. Unafuatilia kazi zao? kusema kweli okay sijaweza sana but kwa kidogo tu ya nimeweza kusikiza tu kidogo lakini sijafuatilia ile naweza kwambia nimefuatilia. Yupi ambaye namkubali zaidi kwenye uimbaji katika wale wanne? Kuna kaburi pale. Ndani yako. Kako zuri nati kama nazo hapo mbele hapa kakaburi. Kenchuga. Kenchuga that's the name. Yani mbona kidogo pale yani naweza kuelewa yani move zake kwa industry kidogo tuseme. Okay. Yeah. Sasa umepata nafasi ya kukusana na King Music ukapiga nao picha lakini naona umepiga picha na Queen Darling lakini umesema pia WCB ni moja kati ya familia yako kwa maana ya washikaji na vitu vingine kama hivyo. Yeah. Kuna kazi zote ambazo Taresa ameweza kufanya katika au ambao umewataja hapo. Okay, for now sisema sijaweza, maana si ati sijaweza. Maana yaja ni vile nataka kupeleka mwendo wangu kwa kasi polepole because yeah, at the moment I want to understand better and I want also to make myself like nifike pale penye najua yeah Mary Jane imefika mahali hata ya kuweza collaborate na wengine unajua bado sijafeel nimefika pale but nina imani najua niko karibu kufika pale so yeah that will come later. Yeah, mazungumzo sana ya. Yeah. Kwa nini hasa mazungumzo yao? Let me not say that. Yeah. Let me just say. Ni kazi tu au? Ni mambo na kazi tu hamna kitu kingine ni kazi tu. Okay. Yes. Bongo sasa unaondoka kwa media tu au peke yake au kuna kitu ambacho utakifanya pia hapa Tanzania kuhusiana na muziki wako? Okay, niko na new audio ambayo nataka kuja kufanya video shoot hapa Tanzania. Sijui ni pande gani but najua ni Tanzania. So mimi kimekuvutia zaidi kuamua kuleta hiyo video kuja kuifanyia hapa. Nimependa pia yani like environment ya huku. Yani unakaa tu shwari yani unakaa tu feri. Tunasema pale kwetu Nairobi feri yani fiti. Okay. Yeah, so nimependa hapa nataka pia kuona kujaribu things different you know. Si ati kwa sababu mimi ni Mkenya lazima nitolee ngoma pale kwetu. No. Si ndio lazima nitatembea hata nitatolea South Africa nitatolea wapi hata kama ni Ulaya nitatolea yani ile kwa msanii si lazima ukue based on your own yeah, motherhood or your mother own country. Yeah, so ni kutembea pia na kujuana na wasanii wenzako kuinteract. Okay. Yes. Mkuja Tanzania sasa hivi of course tusijisifie sana lakini ni muziki wetu unafanya vizuri kwa East Africa kwa sasa hivi. Kuna kazi zote ambazo utazirekodi kwa hapa Tanzania kwa maana ya production ya Tanzania. Yeah, nataka kufanya hivyo, nataka kurekod hapa and yeah kuna okay producers kadhaa wakadha hapa hivi nimeona kazi zao pia nzuri sana. So ningeomba nani ambaye yani unatamani sana kufanya naye kazi? Okay, kusema kweli ningependa kufanya na Ayoliza but si lazima nianze na Ayoliza, naweza anzia kwa kuna jamaa kuna producer anakuaga pale Magic FM. Sikumbuki jina yake. Man maji. Nataka kuona kazi zake maana ni alikuwa anafanyia kazi ya kina DJ D wakati mimi sikuwa msanii. So nilikuwa napenda zile nyimbo zao na kila kitu. So naweza taka kujaribu pia na Manu Water umesema ya. Okay. Manu Water ya. Tofauti na wale okay nazidi kwenda nikiwajua polepole kusema kweli sijaweza kuwajua kwa jumla yani kwa sana. Okay. Yeah, hata wasanii pia umeniambia hapo umekutana na King Music umekutana na most of them nimesema ni WCB ambao unawafahamu zaidi. Tofauti na hao hujawahi kumsikia msanii mwingine wote wa Tanzania ambaye unaweza kumfuatilia na kukubali kazi zake? Kusema kweli wako wasanii hapa Tanzania. Kama nani na nani? Kuna one girl kana huwa nikarapa. Sikumbuki jina yako. Once yani hapa Tanzania ni Fifi, kuna Fifi lakini pia kuna nani? Nani? Not Tamu. Kuna huyu mwingine mtu wa Moshi. Chembamba. Ubage bana na rap sana Kiingereza. Mwosani, yes. Yeah. Unaona zungumzia hivyo. Okay, nilikuwa nasema Kali sisi kama ito Fifi but pia Mwosani pia naye ameweza. Yeah, na come. Napenda kwanza zile gestures zake. Ile ya kamdomo pale akiimba yani ile alifurahisha sana. Okay, ndio ndio nafuatilia tofauti na WCB sio? Yeah, tuseme kwa ya for now unajua ni polepole bado. Unajua lazima kuunderstand msanii lazima pia you get to have some time. Siwezi kuwa ati wote naweza kuunderstand at all. But polepole nina nikiunderstand. Pia kiba si mbaya. Kina Kamilioni walienda wapi kwani? Kuna wakati kina Kamilioni alikuwa amevuma kule pale kwetu Nairobi sana. Okay. Sijui alienda wapi na kuuliza wewe. Yupo kama wewe yupo. Bado ametulia sana. Kuna yani ukikimbia sana lazima uchoke afu upumzike. Kweli. Yeah, so ya pole pole hao wengine nenda nikiwajua pole pole. Okay. Yeah. Safi sana. Kuna time Kenya mlianzisha hashtag ya play muziki wa Kenya. Mkasema kwamba Tanzania tunatamba sana nyumbani kwenu. Yaani tunatamba sibleni kwenu. Kwa kweli wewe ilikuwaje? Okay, in real sense, the main reason ya kitu yote ilikuwa ni kwamba na sasa iko tu Kenya. Ndio ucheze wimbo local, lazima ulipie. You need to pay for that. So watu wengi walikuwa wanatamani yani wa download zile ngomo wazicheze wazisikize. Unajua si watu wengi wanapenda vitu za za kulipia, watu wengi wanapenda za bure. So wakijua ni za kudownload na pia Tibu vile amekuja Gnavani Gangani Wasafi in Hall pia yani muziki wao umekubalika sana. Unajua kitambo watu walikuwa nasikiza tuseme nyimbo za kina yani kutoka US kina sijui Rihanna Kidalani kwa sababu kweli ile mentality imepotea kidogo tu imeingia bongo sana. So sio play Kenyan music ilikuwa ni watu wamesikiza bongo sana. Leo wakubali pia wasanii wa Kenya pia. Ndio jina Kenya bana jina muziki wa Kenya isipotelee. Okay. Yes. Kwa kweli unaona iko sawa. Kwangu mimi niliona okay as long as hawakusema ati unaona hawakusema ati wasicheze bongo unaona lakini walisema pia tusupport muziki wa Kenya unaona. Na pia unakumbuka vile president wetu huyu Kenyatta pia aliambia the president of Tanzania Magufuli aje atane na youth unaona wakati alikuwa na